Mke wako. Unajua nataka kunichosha akili sasa. Mm. Nauliza tumesikilizana nini mimi na wewe? Sitaki kufahamu ninachojua twende. Sikia. Usioni mimi nimekaa kimya ukafikiria mimi mtoto mdogo. Nikaa kuachia chia mambo tambono unataka kuongea unaongea. Sasa ndani makubio. Tena cha ajabu tunaona nalalamika hapa mke wangu nimesema kwamba unataka kunibaka. Subutu. Chumbani. Hebu niache kwanza. Kwa uwezo ni nao. Kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo, kwa hiyo, nataka nifanye nini? Mimi siwezi kuingia chumbani kwako, na wakati mjue mke wangu amelala ndani. Tunakwenda twende. Siendi. Sasa wewe unaenda wapi? Tunakwenda twende. Nitakuja kesho asubuhi. Kesho asubuhi nakwambia, kesho asubuhi mimi nakuja. Nakutaka sasa hivi. Sasa wewe unyuka kama dada yako kwa chumbani. Unyuka dada yako kwa chumbani. Sasa sikiliza wewe ndio mwingine ambaye atakayo fanya mimi naomba nisamehe. Sasa naomba nisamehe. Wewe nimeshakwambia mimi nitakuja kesho asubuhi. Haya panda. Eh? Asante. Nuka. Si vizuri unielewa sasa. Chini. Fanya nini? Basi mimi nishuka. Haya panda. Chini. Kwa basi mimi nakaa. Mimi nakaa. Nikuzisha. Nataka sasa urudi kichura chura. Sasa piki pole pole atakuja kusikia huko. Sasa hivi chura chura ndo aje tena. Utafanya ufanye. Ah, poa basi. Supita sasa huku mimi nipita huku ningi. Chuma ni nani? Katika usiku wa manane uje chumbani mwangu kuja kuniamsha. Kwani si haki yangu? Unajua haki? Wewe ni mke wangu. Eh, ni siku umejisahau. Aliyepo hapa ndani yako. Wewe Angel. Naona siku hizi Angel umeanza kunipanda kichwani. Nitakupompola. Angel kuja. Mlango tu umekuogopesha. Afu mimi. Alafu nakwambia kitu kimoja. Endelea, utakuja kuniona mimi mchungu ndani. Mjinga mkubwa wewe. Sagabi, hadi sasa sijaelewa. Nilifikiria labda tatizo langu naleta kwako. Utakuja kuwa msaada wangu. Lakini baada ya kuletea habari za Frank, sioni matatizo kabisa na kuona. Mr. Producer, mimi sikuelewi kwa nini unanilaumu mimi. Tambua kwamba tumepanga na Frank hichi kitu tuko pamoja. Hmm? Na tumemaliza kila kitu, sioni la kunilaumu. Mr. Gabi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
uwezi kuamini ya kwamba yule mtoto anakuwa anafuata chumbani kwa mke wangu. Tunalala usiku. Hmm? Yaani hadi naanza kuokopa. Itakuja kutokea siku yule mtoto anakuja kunikuta hadi kitandani tunalala naye. Relax bro. Mbona jambo dogo hilo? Ni relax. Upo serious? Yeah, nipo serious. Kwa unataka tufanye nini sasa? Au tumpigie Frank simu? Tumpigie Frank? Yeah. Sorry. Hello babe. Aya mimi nimetoka nipo kwa gari. Anasafiri. Bye bye. Lino narudi. Yeah. La hiyo shida babe, unajua kila kitu mimi nitakiweka sawa, mambo yote tutakutana yako sawa kabisa. Yaani safari njema sana mke wangu. Yeah. Okay, I love you too. Bana gari. Yes. Kila kitu kitaenda sawa. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Panapo njia tunapita. Pasipo kuwa na tundu tunatokea. Yule mtoto Angelo leo siku na muua. Nashukrani. Unajua siamini. Unafikiria mpaka kuua. Ngoja nikwambie bwana Gabi. Hakuna njia yoyote ile ambayo naweza nikamwacha kuwa hai. Na nikaje kusalimika kwenye maisha yangu. Inabidi kwanza unatizama na kesho unaifikiriaje kwanza, eh? Matokeo itakuwaje? Kesho. Hivi nani anayejua kesho yake? Hata kama inabidi tufikirie kama watu wazima. Okay, fine. Nilichokiamua kwa sababu kwa maisha yangu. Wewe una maisha mazuri gapi? Unahitaji na mimi niweje? Lazima ile nyumba nimiliki na sio yeye tu hapa nimeanza. Hata ule mke wangu utakuja kumaliza. Sawa, lakini inabidi tu uangalifu juu ya hili. Tungane mkono gapi? Sawa, sijali. Ili uweze kufanikisha hili jambo. Sawa, tuko pamoja. Sawa. Alafu kitu kingine inatakiwa nimtafute Jacqueline. Chochote kile utakiamua mimi sina tatizo. Lazima nimtafute. Unajua yule mtoto ananizingua sana. Yes, hello. Okay, naomba jitahidi nitakuja kuchukua tuweze kufika nyumbani. Okay. Haya, asante. Yaani okay. Masaa mawili ya uhuru tu mwenzako ushakata kamba. Magadi, acha mimi nikuache mshikaji. Tuko pamoja. Asante sana bro. Asante kwa kupenda. Love you. Angelo, kwa nini siku hizo ufike shuleni? Kwani shuleni kuna nini? Hivi swali kwa swali inamaanisha nini? Wewe umeniuliza swali ili nikupe majibu yake. Japokuwa majibu yake unayafahamu. Okay, anyway, tuachane na hayo, majibu yako nimeyazoea. Hivi Angelo, tangu umebeba mimba hiyo unafikiria nini? Nafikiria kuzaa. Hivi Angelo, wewe huoni kama kwamba ungali mtoto? Mtoto umenizaa? Mtoto atazaa mtoto mwenzake huko. Hivi wewe unafikiria mtoto wako atamfikisha kwa nguvu zako? Lazima afanye operation. Hiyo wewe sio kazi yako. Sawa mama, usinikasirike. Huyo ulikuwa tu ni ushauri nilikuwa nakupa. Alafu kinachotakiwa wewe ni kurudi tu shuleni maana mtihani unakaribia. Kwa taarifa yako, waliokutuma shuleni, uambie hata mimi pia ninawahitaji. Kwa sababu hapa ninachokisubiri tu ni kwenda clinic, hakuna kingine. Sawa mama kijacho. Nitafanya hivyo. Naitwa Chazi. Nimeona matangazo mlikuwa mkuu mnatafuta baadhi ya watu ambao watadiriki na kushiriki katika kasima yenu. Yeah. Yani nimeona niweze kuja kupima bahati. Okay. Wala usijali. Nikizani ulivyoona matangazo unajua kila kitu umekisoma na umekielewa. Kwa hiyo kinachohitajika chote umesoma umeona. Kila kitu nimekiona. Na
Na yote ambayo mliandika pale na kila kitu ambacho kinahitajika, mimi nipo tayari. Mradi tu mnipe bahati na mimi niweze kujaribu. Umeshawahi kupita kwenye hizi kazi hata siku moja? Hapana. Bali tu kama mazoezi hivyo, lakini sijawahi kuonekana katika filamu yoyote. Niseme kwanza wewe ni mwenye bahati. Maana kumekuwa na sehemu moja ya kijana ambayo inahitajika. Mimi nitakupeleka kwa producer akuone, akikufurahia na imani utakuwa muhusika katika hiyo scene. Nitafurahi sana. Basi ujikaze basi kesho mida za saa 4 uwe tayari nikupeleke kwa producer. Nashukuru. Asante. Karibu tena. Asante. Ndio hivyo. Ndio mambo ya sanaa ni kujituma tu. Najua kila kitu kitakuwa sawa. Maana kujiachia kwa muda, kujinyima ni kila kitu. Tunafanya kazi zetu hizi si rahisi. Tumkunje tumeje kwenye gunia tukamtupe? Hapana, tukimweka kwenye gunia itachukua muda. Tumkunje kwanza shuka zake tumpeleke kwenye gari bwana. Basi sawa. Siamini nilichokiona. Nini kinaendelea? Mbona sikuelewi? Angelo. Angelo nimemkuta nyumbani kwangu. Macho nafungua macho namuona Angelo, serious Angelo amekaa kwenye kiti. Acha kunichanganya bwana. Angelo tunamzika tuko pamoja mimi na wewe tunashuhudia. Gabi.
Uno kweli mimi nakwambia watu wako ni amini Angelo nimemuona kwa macho yangu. Wewe hizo ni hisia za mawazo zinaanza kukutawala ndugu yangu. Acha utani. Ninakuaje mtu tunamwacha udongoni saa hizi? Eh? Inamaanisha wewe uamini ninachokuambia kwamba Angelo mimi nimemuona. Mimi mtoto mdogo kuja na kimbia barabarani ili kufika. Producer acha utoto bwana. Koma acha acha utani wako bwana. Sasa sikiliza. Na hisi nimeshakwambia hizi habari. Angelo ni mzima. Hizo ni hisia zako tu, acha kunizingua bwana. Wewe unanitoa kwenye mdi yangu lakini hivi mtu mkubwa kama wewe unakaa na mawazo ya kitoto. Yaani wewe unaona kama nayo kukuambia mimi nadanganya. Ni uongo. Si ujinga tu unafanya mbele ya watu. Okay sawa. Haina shida. Nikija kutokea usije ukanitafuta. Ikija bye. Poa. Tuliza mawazo. Tuliza mawazo yako fasi moja bwana. Inakuwaje mtu tunamzika saizi? Eh? Alichokisema mwenzako nifikiri ni utani. Hayamini nani? Mlivyonizika mimi ndivyo nitakavyowazika na nyinyi. Unajua Provisa, kama mimi nimekuta hapa, nimehitaji kuongea na wewe. Kusikana na huu mtoto hapa. Huu mtoto Angel aliokotewa na rafiki yangu. Baada ya mama yake alipobakwa akafariki, ndo Angel rafiki yangu akamchukua akamlea. Hapa pote unakaa naye, usifikiri kwamba ni mdogo wake. Sawa. Una sababu gani za kunitea habari za Angel? Kwa sababu nafahamu ana mimba yako. Inamaanisha Angelo amekwambia kwamba ana ujauzito wangu? La hasha, ila nafahamu. No? Mimi Angelo ana ujauzito wangu kabisa. Na wale hizo katokea, mimi ni mtu mzima, iweje nikampatie mtoto mdogo kama yule ujauzito? Ina maana mimi ni mtoto mdogo nimekuja kusimama mbele yako na kukuambia maneno kama haya? Kwa nini usisemi ukweli tu? Angelo ana ujauzito wangu. Unajua mpaka sasa hivi kila kitu kinajulikana. Baadhi ya marafiki zako wameniletea habari mimi. Naomba nisikilize. Nikusikilize au nikusaidie? Uwezo kunisaidia mimi kwa sababu sijakuwa na uhakika kwamba mimi Angelo ndio ujauzito wangu. Mara moja tu atakuja kuchukua ujauzito, mara moja tu. Kumbe mara moja unafikiria eh? Elizabeth. Naomba unisaidie. Unajua haikuwa pendeleo langu kusema kwamba nije kumpatia ule mtoto ujauzito. Unajua vile story ilivyokuwa. Kama unavyosikia, alininyima nafasi sana rafiki yako. Unajua mimi ni mwanaume, nilishindwa kabisa kuzuia hisia zangu kwa ule mtoto. Lakini Elizabeth, mimi najua wewe ni msaada kwangu. Unaweza kunisaidia kwa kipindi hichi rafiki yako yuko Dubai, uweze kunisaidia kumtoa katika ile jangwa. Unataka nikusaidie nini? Naomba unifichie aibu. Angelo nimtoe hapa ndani. Nimpeleke sehemu ambapo ni tofauti kabisa na hapa. Unajua msaada wangu kwako. Ni kukufanya wewe ule mtoto umchukue na utafute jambo la kufanya kabla mwenzi wako ajaje. Kwa sababu mke wako akija itakuwa matatizo. Sawa. Wewe ni mwanaume. Una uwezo wa kuchukua maamuzi yoyote yale. Sawa.
Sawa, nimesikia. Chukua maamuzi haraka wepesi. Mke wako aje kuja, tayari umeshachukua maamuzi. Sawa. Utajua cha kufanya. Ila kuwa makini. Lakini anajua uzito. Nakuonea huruma sana. Lakini mimi naondoka, usia wangu ni ule ule tu. Sawa. Sawa. Okay. Kwaheri. Okay. Ambao tunayo kijana ambao umenituma ndio huyu hapa ambaye nimeleta. Karibu sana bro. Asante Mr. Producer Chazi. Asante ya, nashukuru sana kwa Mr. Gabi. Unajua napenda pale unapofikiria mambo makubwa, na tuna imani kwamba huyu kijana ataweza kufanikisha ile sehemu ambapo tunatarajia. Nimeona muonekano wake kabisa, nimeona kama anaweza kazi. Yeah, vizuri sana bro. Asante sana. Unajua kuna movie ambayo tunaiandaa kuiachia soon. Na tunatakiwa vijana ambao wanapenda kazi, hasa vijana wachapa kazi. Na naimani kwamba sijui, kwanza nikuulize swali, umeshawahi ku act movie moja? Hapana. Inamaanisha ndio itakuwa movie yako ya kwanza. Ndio. Basi karibu sana. Umesema unaitwa Chazi. Ndiyo. Sana. Na je, kuna uzoefu wote ambao uko nao kutokana na swala la uigizaji? Yaani kiufupi naweza sema kuwa sijajifunza mengi zaidi. Ila nina imani kuwa nikikutana na wewe producer utanifundisha mengi zaidi. Vizuri sana. Unajua vijana wengi tunapoteza talenti zetu kwa sababu ya kukosa vision. Unajua kijana mwenye talent akiwa na vision huwa anakuwa mshindi siku zote kutokana na kipaji chake. Vipaji vya Mungu ametupatia sisi ni vipaji ambavyo ni utajiri wetu. Ikiwa tutakubali kupambana navyo mwanzo hadi mwisho, kama jinsi ulivyoona nimepambana na Mr. Gabi hapa hadi tumefika kwa kiwango hichi. Ya, karibu jisikie huru. Asante. Bwana Gabi, unakuaje sasa kutokana na ile sehemu yule mwanamke? Nahisi ile utundo kazi ambayo inabakia. Maana la kwanza nimeshalikamilisha. Usijali, hapa tu utamuona na yeye pia atakuja. Ya, mimi nakuamini sana. Natakiwa tuweze kutafuta nyumba kubwa ya production ambayo itakayo shoot movie hii. Ya, kusikana hilo nilikuwa nimeshalifikiria. Maana kuna jamaa mmoja nasikia sifa zake kabisa, kazi anaziweza. Jina lake Popsi. Ana nyumba lake la kazi. Yule jamaa Another Level Films. Another Level Films. Basi poa, wewe fanya hivyo, wewe bonga naye lile takalo kuambia, basi lete tuweke mezani. Sawa, haina shida. Yeah. Mimi nitajaribu kuongea naye, najua kila kitu kitakuwa sawa. Kabisa. Haina shida. Basi tunafanyaje sasa? Mimi nimekuwa nakuja kwanza nikuoneshe jamaa. Yeah. Na imani umeshamuona kila kitu, najua kitakuwa sawa. Mimi naamini sana bwana Chazi. Ulisema Chazi nani tena? Kisuba. Karibu sana mzee. Yeah. Asante. Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru sana mzee, lakini kuna issue fulani natakuwa tuzungumzie. Tuko pamoja. Sawa. Moja kwanza ni mchukue jamaa. Yeah. Wewe usijali. Basi haina kweli. Poa, pamoja sana. Haya. Haya, asante. Bro, karibu sana. Ndio. Inabidi unachangamka kama msanii. Okay. Kazi kisuba.
Na unajua kama sikia leo unatakiwa uweze kulala hapa. Chumbani kwangu ni Jesus. Mbona unashtuka? Kuna nini? Kuna nini? Hmm? Ah wewe ondoka. Wewe ondoka kwa sababu mimi wewe ondoka kabisa. Mimi sijakuleta undani. Mimi sijakuleta. Wewe ulikuja unanifuatafuata unanikuta njiani unanileta hadi hapa ndani kwangu. Naomba ondoke. Mimi sikuelewi. Faster wewe ondoka tu. Utanielewa nini? Kwani unaona la kunielewa wewe hapa? Ondoka bana. Ondoka. Gari. Yaani mimi matatizo yamekuwa matatizo sasa. Amekutokea tena? Yaani nasikia hata kili inakwisha. Yaani kinachoendelea sasa naona kama mwisho unakuja kufa. Sasa. Hebu ukae kwanza. My friend. Nilikuja na Jacqueline. Tunafika naye nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, ghafla tu, afu leo ilikuwa siku yangu kabisa ya kulala na Jacqueline. Ghafla tu namuona yule mtoto anatokea. Kwa macho yangu, alafu Jacqueline bado hajamuona. Mzee, nilimtimua Jacqueline bila kuona mbele na nyuma. Naona matatizo yamekuwa serious. Yamekuwa very serious. Hichi kitu kinazidi kunichanganya akili. Paka anashindwa sijui tufanye nini. Hmm? Gabi, lazima mtaalamu upatikane ili swala tuweze kujiokoa. Bila hivyo mimi nakwambia ukweli nitakuja kufa. Tena hiyo ni idea nzuri. Tumtafute mtaalamu atusaidie juu hili, maana sioni pengine ambapo tutatoa msaada. Hii issue ipo serious. Lazima mtaalamu upatikane kwa gharama yote ile. Kwa sababu ikija kutokea mke wangu akaja kurudi, alafu akakuta vituko vya Angelo, na tayari imeshamuua. My friend, takuja kuingia jela. Ndio maana tutafute msaada ingani mapema. Maana bila hivyo hii swali inanichanganya hata mimi mwenyewe wangu. Sijui nifanye nini. Tafuta mtaalamu, mimi nitafute mtaalamu. Tukapata tukae chini tuweze kuliongelea hili swali. Tuanze kazi sasa hivi. Asante. Karibu. Asante. Asante sana kwa kuja. Okay. Baby. Najua mimi ni mkosefu. Na siku zote mwenye mtu ambaye amekosa, vizuri ni kujitambua. Najua siku ile nimefanya mambo mabaya sana ambayo kabisa ni kinyume na taratibu. Lakini mimi na matatizo makubwa. Na nimefanya ile jambo ilikuwa kusudio langu. Ndio kwa maana nimechukua muda huu kuweza kukuita ili niweze kuomba msamaha. Naomba nisamehe. Wala sijui kwanza msamaha wa nini unaomba. Unajua nimechoka. Nimechoka. Kila siku nikikuwa na wewe, nikikuwa na ikaa na wewe unanishtua au toka. Niende wapi? Unakumbuka ile siku kisu ulivyonifukuza? Unakumbuka? Yaani mapenzi yako haiko serious. Haiko serious kwangu. Unataka kuchezesha hisia zangu. Sasa hapo nachoka. Nachoka. Kumbuka wewe ni star. Na mimi ni star pia. Lakini sioni namna kukaa katika mapenzi ya kitoto. Ni mapenzi ya kitoto. Baby. Lakini usikamati kosa moja ukataka kusababisha kwamba lao kusema kwamba eti mimi na wewe tupo kwenye mapenzi ya kitoto. No. Naomba unisikilize. Mimi nakupenda. Nimechoka. Okay. No, nimechoka. Nimechoka. Baby. Why unaenda? Nimesikia simu yako kulikoni.
Ah, mzee wangu, unajua sisi ni vijana bado. Afu kuna jambo ambalo lipo kwenye familia linatusumbua sana akili. Yaani hatujui tutalisolve vipi. Ndio maana nimekuita utusaidie juu hili mzee wangu. Jambo gani? Uzauza tu ya familia. Maana ni mtoto ambaye tumuelewi. Kila mara tukifanya hili tunamuona, kila mara tukifanya hili tunamuona. Na kasha kufa tayari, hatuelewi kwa nini. Kijana, unajua sababu limeniita mimi. Usinifiche. Kitendo mlichokifanya unakijua mwenyewe. Niambie ukweli nitakusaidia. Au kosea mzee wangu. Kweli tumefanya jambo ambalo hata si wenyewe tunaanza kujuta kwa nini tumefanya hivyo. Sisi tumefanya hichi juu ya kujikinga tu mzee. Wala hatukuwa na kusudia mbaya zaidi. Ilikuwa kujikinga tu, unajua mtu kishafanya kitu peke yake unajua si mambo yanakuaga. Tulifanya juu ya kujikinga lakini mwisho wa siku ndio inakuja kama hivi. Ndio maana tumekuita utusaidie. Maana tunafika ukingoni kabisa. Nitakusaidia. Ila inakubidi unibebe kwa ile nyumba. Ndani ya ile nyumba ule mtoto aliofia ndani. Sawa. Basi usijali, mimi nitafanya hivyo. Sawa, mkiwa tayari utanipigia simu. Poa poa, acha nipange mpango na jamaa, nitakujulisha. Haya. Nashukuru mzee. Jessica, vipi habari ya Angel? Angel ndicho langu la mwisho kumuona ni siku ambayo nimemtembelea kwao. Ongea mambo ya kuhusu mwanake. Hapo niliposikia habari zake za mimba mpaka leo sijamuona. Mimi mwenyewe sielewi. Maana ukimpigia simu hapokei, ukimuulizia kwa haonekani, hata mtaani huwezi kumuona. Hata shuleni siku hizi hafiki. Alafu nimesikia yule dadake mwenyewe hayupo, alafu producer naye ameshakuwa na tabia kwa anaingiza kila mwanamke. Yaani ukihitaji rangi ya mwanamke mfupi, mrefu, mwekunda, mweusi ni pale. Hata tusubiri tu matokeo yake. Sawa, tuzidi tu kusubiri. Nimesikia leo nimefurahi sana. Unajua siku ile tuliongea. Nalamu kabisa nilikuwa nimekosa. Siku ile niona ni mara ngapi kwa mwana jana. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie. Kitu gani? Nina imani kama nikija kukuambia ni swala, utakuja kunisema. Elizabeth. Pale ulipo nishauri kutokana na huyu mtoto Angel. Nilikuwa nimeshachukua maamuzi magumu sana. Mama, maamuzi gani? Maamuzi yale ambayo nimeyashika. Kipindi kile tulikuwa tunaongea, tayari nilikuwa nimeshamuua Angel. Unasemaje? Elizabeth. Nishindwa kujizuia. My God! Elizabeth. Ina maana umemua? Tayari nimeshaua toka kitambo. Elizabeth. Kweli sikuwa na jinsi. Nina imani utanisaidia kweli. Kwa sababu kwenye hicho kipindi ni kigumu sana ambacho nakipitia.
kabisa. Unajua kama imekuwa tatizo ngumu sana. Ya, najua kwamba nimefanya makosa makubwa sana. Na naomba uanze kucheza mziki bila mziki kabla sija kucharaza makofi. Producer. Kuna nini? Hmm? Wewe niache mimi na mimi nje. Oh yeah. Unapulisa na visu, unapulisa, dawa hapa na mikono kwa. Sasa, unapulisa, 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 unap